Njoo pameteramu hapa. Wacha gai tukupaya aone hapa. Mimi pale kama hapa pengine mimi siwezi ruka pale kama hapa. Wewe itafadhali nawaambia mimi wewe mimi ondoka. Kwa bua ondoka kumbe aliteramuka na kichwa. Ah wewe fuata huyo asianguke vibaya. Sindi akafuata jamaa wetu na Andrea akakuja kwa mgongo na kichwa. Hapa basi na jamaa na kijana katarabuka chokopae. Na Sindi anakuja na miguu chokopae mateke ya Sindi bila kutaka. Tikwenda kuwa mateke. Wakiona Sindi akatarabuka pande wa chini. Hoi hoi. Na amevaa kikufia. Bas. Alan wewe kaa upande wa juu. Huenda basi ukahitaji usaidizi wako ukiwa upande wa juu. Sawa? Sawa sawa. Alafu sasa. Alafu tuende. Alafu tuende. Si alafu tutakuwa tumeenda tu. Alafu tukienda. Ai. Maswali mingi. Kwani wewe ni polisi? Aise. Hapa kuna alama tatu. Siko na maana gani? Mshale. Eh, malaini. Fura. Na skeleton. Jukupayo unaona kama ni nini? Jukupai. Ah, mimi najua. Hii ni kumaanisha usipite hapo hiyo skeleton. Hii ni kumaanisha hapa kuna laini ya reli. Na hii ni kumaanisha hapa kunaweza toka sausage. Kidogo kufungwe. Shana na mkuki. Wa! Jukupai angedungwa na mkuki moja kubwa zaidi. Wa! Kikikigi. Eneo tega ya donada. Bwana asifiwe. Yote ingepita kwa tubo yangu jukupaya na guza guza. Kama si Andilawa wangedungwa basi na ile bidhaa. Sasa Andilawa akamwambia tokeni, wacha tuone hapa basi hii nayo ni ya nini. Hizi malaini laini. Tube ni za ni magnet. Na jukupaya kwa na kofia ya chuma. Wewe ninaitwa Gavruta Inda. Ni magnet. Na kofia yake ni ya chuma. Waka mshipi. Zikaacha hapo. Okay, sijafaa dawa ya. Mshipi imeenda. Sasa wakashindwa ingine nayo ni ya nini. Akagonga. Kugonga, kumbe ni ya kufungua sasa gate. Ni ya kuwafungulia waende paru wanataka. Ehe, asanta sana. Ya maridadi pozi kibisha. Sasa tutapita namna gani? Wameona kwa hichi kichimba basi there is death. Kamua kupita katikati, cheki. Andilao. Chunga sana. Ehe. Chunga. Kidogo! Mishale! Kanyanga pari pabaya! Mishale karibu kumaliza kijana wetu. Akwambia piteni katikati ama kwa hizo bidhaa za white. Jokopae inda. Lelele inda. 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 Alright. Mundumuku. Badawa ndoki anapita upande wa chini. Jokopae ni jokopae tu. Bash. Warkuja wakapenya hadi wakaingia upande wa ndani shasha. Warpenya hadi wakaingia upande wa ndani tazama. Ai, wakashindwa ni bidhaa ya aina gani hii kwa ara zenye wezi. Ala. Lakini punde si punde mataa zikawaka. Na hapa ndipo warikuja kugundua sasa hapa basi bila shaka pale hii Magic Crystal yenyewe ndio nini sasa. Hapa ndipo warikuja kugundua Magic Crystal yenyewe ndicho nini. Guka. Wewe toka na wewe guka mugani. Nona unasema ni gukana ni kama amedidi. Ala! Walisikia masikio jing kwa masikio zao sasa. Wakahisi jing design kama hiyo. Lakini kumbe sasa ile mchongo anasema ni guka kumbe ni alien. Hii ni alien ambayo ilikuwa imechoma kwa upande wa Venus. Sehemu kuru pano wa juu sasa. Na hii alien ilikuja hapa basi ikaanguka. Kuanguka moyo wake ukatoka. Moyo wake hapa basi bila shaka pale ni ile Magic Crystal. Wakati ilianguka ikachukuliwa. Sasa imekaa hapa muda wa miaka mingi zaidi. Watu wengine wanaita basi ati ni Mungu, wengine wanaiabudu, wengine wafanya nini, lakini ukweli ni kuwa basi yenyewe ni alien. Hii sasa, hii ni alien. Na inahitaji ile Magic Crystal iwekwe hapa ndani. Iugurumishe. Mwanzo ndiye kama hapa basi bila shaka pale moyo wake ama uhai wake, zaidi ukipenda ni kama uhai wake. Ndiyo kama ya kugurumisha, yani ile Magic Crystal ndiyo itagurumisha
hapa basi bila shaka pale engine ya hii alien ili alien iweze kurudi kwao. Sikiza. Hii ni alien na inahitaji maji Kristo. Iweko kwa kale kashimo ili irudi kwao. Kwa hivyo hii maji Kristo ni kifaa ambacho kimechomoka sehemu zingine, sio kifaa cha kawaida. Ala! Lakini Rocha Noto ni kusikia hivyo. Hakadai atataweza kuitumia. Punde sipunde. Bash! Kitanzi kachomoka. Baina ya kina Rocha Noton. Na kijana. Wah! Uku kijana mwitu masibira shaka para pin pin. Anataka kupeleka ile maji Kristo pale ambapo inafaa kuwekwa. Washalala. Chukua pisto. Wapi? Don't move. Rocha Noton. Walihandwa. Chikijoko pae. Walihandwa na bunduki na Richard Norton. Lakini hapa kuna ile bidhaa ya magnet. Sasa kina Cindy wakaona ili iwe a fair fight. Waguza ile kitu ya magnet, masilaha zote zichukuliwe ikiwemo hili bunduki lake hapa basi bila shaka para Richard Norton. Andrao magnet Santa. Bidhaa zote masilaha zote zikaenda ba. Cheki choko pae anakuvuruta anaenda kuaguka yeye mwenyewe. Choko pae. Acha na choko pae. Choko pae ameona taabu huko kwa do Igiriki. Cindy na yeye na Richard Norton. Cindy na Richard Norton mimi ni waya ya umeme. Ni kuaga shtima na sichekage na mtu. Igo na bado juaitwa Cynthia. Cynthia Rothrock. Gigi Mantis Fist. Ni kwa idai. Twende sasa. Why? Richard Norton na Cynthia Rothrock. Andilao. Andilao. Na moja kati wala magaidi. Kumaliza. Kuja kumsaidia sasa Cynthia Rothrock andilao. Asanta. Richard Norton sasa nakabidhiano na yeye na wote wawili. Andilao na Cynthia Rothrock. Andilao na Cynthia Rothrock. Andilao na Cynthia Rothrock. Bila kusahau naro picha yetu hapa basi Magic Kristo hapa beshine kwenye kipindi cha Lala Salama. Okay now. Richard Norton anuambia hii bidhaa iko coated na anti-magnetico potassium. Hii ni kumaanisha hii kitu haiwezi basi bila shaka pale kavurutwa na nini? Na magnet yoyote ile. Na hivi ndivyo atawakatakata. Gumotini yoguo, mudire. Hivi ndivyo atawakatakata, niwamalize. Twende chacha. Richard Norton anakona silaha. Wao hawana. Sasa ni kitanzi. Mwanzo wao ni wawili lakini na yeye akona masilaha. Richard Norton akona masilaha. Wa! Maskini Andilao. Boy. Andilao. Kitu akigigimudusu ni mumomoto. Echo. Anakuja kumtafuta chacha. Check. Manino. Andilao. Andilao. Dangama Andilao. Ah? Dangamanya. Andilao shasha. Andilao dangamanya. Richard Norton. Richard Norton. Why? Sasa Cindy walichola plan. Hizi silaha hizi lazima tuzichukue. Maskini. Ayayayaya Andilao. Why? Andilao. Maskini wa Mungu. Andilao. Ah. Maskini. Woi. Lakini yeye sasa Andilao aliamua kukamata moja. Hii moja nikishika siwachilii. Nikikamata moja sitawachilia. Wacha moja. Chukue ndundi. Maridadi. Siraha moja kando. Asante sana. Sasa kona moja. Akaona kijana kama kumkimbilia. Kijana maskini jaribu kuepa lakini wapi? Ai. Hawa wameonwa wona Richard Norton mbaya mbovu. Na huko Richard Norton kijana akaingia basi bila shaka pale. Kwa nini? Kwa zile mitego. Na Richard Norton kwa basi bila shaka pale kwa na ule jangili wake. Richard Norton wako hapa na ule jangili. Kijana kupita. Choka. Safety zikaondolewa. Chunga kijana. Aya! Nyuma kukajifunga. Bash. Wakaamua kuendea kijana. Richard Norton. Kijana naambua pita katikati yao. Sasa pita katikati yao. Okay sawa. Santa. Maradadi. Pozi. Kwada wewe. Pita kwa mtego, yani kwa mtaro. Kijana wetu kwenda ukamata akakamata suruali. Kamata suruali kijana akawaacha suruali cheki.